Ah, foi má. Hi guys, welcome to Daniel's Tiny Adventure. Tukona vlog. Tulifanya 1 week ago. Tumekuwa busy, hatujapata time ya kuedit. Sasa leo acha tujaribu kumaliza kuedit. Tulienda hiking Kilimambogo. Ulienda hiking, ndio? Na hiyo ni Daniel's second hike. First one alienda Mount Longonot akiwa 1 year 3 months. Nitatafuta video niweke hapo na photos akiwa Mount Kilimambogo. Ah, not Mount Kilimambogo, Mount Longonot. Na juzi tukaenda Kilimambogo. Kilimambogo, it was nice. Na advantage ya Kilimambogo, naweza kuhike na gari. But I would advise, kama gari yako iko chini chini, don't. Juu kuna hiyo barabara, kuna area zingine ni imeharibika. So gari kiwa ndogo, ikiwa chini chini, actually itasumbuka. Otherwise tulijibamba. We had fun, tulirudi late. Hata tukasahau ku sign off the video. Tulirudi late, tulifika kwa nyumba late because we had a friend, tulianza kumdrop ndo tukakuja home. Otherwise, let's start this video. Boy. How are you? Yeah. Hmm? Daniel's Tiny? Aja. The much socks na shirt. If the time check is 5:34, 37, 34. Motorhike? Eh? Chris? Sidanganyane mbele ya kamera. Paka wapi? Daniel's Tiny Adventures. Daniel, say hi guys. Sikuski, welcome to Daniel's Tiny Adventures. Adventures. Unaenda wapi? Where are you going? Some hike. Huh? Hiking. Will you hike? Tuanze na, will you hike? Tunaenda hiking. Alafu. Mapema ndio best. Alafu. Lakini tumerauka. Wewe uta hike. Eh, eh? Mimi na Daniel hapo. Takuwa nimebeba Daniel tukihike. Yes, kama wewe mwenyewe kujibeba, utaki kujibeba. Daniel utambeba? Tutabebana. Acha tukifika huko ndo tutajua kama tutahike ama tutahike. Hata uko na kigugumizi. Sababu wajua. Eh? Wajijua. Leo tuko na couples hiking activity. Eh? Watu wameoa? Watu wameoa. Kila mtu na mtu wake, ndo mkilemewa huko mnabebana. We, kuna kubebana. But sasa sisi na kamtu ketu pale, yabidi tuandamane nako kila mahali. Wewe ani tunajua tunaweza hike na Daniel?
ukiwa na zile nia sio kuna sina mweka, watoto na mweka tu fifi dege itachoka itachoka hey. Kama kutembea na yeye town ilikuwa sio ile mkuti. Yeah, so sisi peke yetu ndo I think tuko na tumebeba mtoto. But it's because uko mbona huta hike. Niko nikufanyia form nzuri sana baba tutaacha mtoto. Ami sini kona health issues sana. You do. Otherwise acha twende tupatane na mbogi. Ya kimonyoski. Huko aje lakini baby. Najua your friend, the 10 adventures. Hi, Ivy. Oh my God, it's late. Many hours later. Hi, Daniel. Umeamka, Daniel? Hey. Ricky. Sasa. Safari imekuwa ndefu. Wa tunaelekea Kilimambogo. Kilimambogo. Bado tuko mbali. I don't think so. Tunaelekana straight vizuri. Nataka mtu kazini. Hi. Sasa. Morning. Straight tena. Morning. Anashangaa ni nani huyo? Morning. Hadi umenisahau. Niambia umepotea sana. Oldonyo. Tajuaje? Wewe ile mlima ionekani. Baba tuna. Hii national park. Ndio sana tunazokupanda. Iko na animals. Buffalo. Peke yake. Mimi kwa kitambo kukonga na hippos. Kwa hippos, buffaloes. Kwa vitu kama kama hao. Hati river. Nadi kuna tubota. Hati river. Kienda hivi sasa. Kienda. Yunde. 14 falls. Pali bombele. Jamana ndio mkono nje tafanyesha. It's raining.
security check. Wameona matatu. Si Jose wakunjie vile wana kunjua kanoti kanaeko hapo chini kwa mlango. Daniel's Tiny Adventures. Papa, what are you eating? What are you eating? Yeah, tumefika. Tumefika. So, tunataka kupack gari zibaki hapa. Nataka kupack gari zibaki hapa. Alafu, watu waende wapande mlima. Yeah, gari zibaki hapa. Watu wapande mlima. So mlima ni mbele. Sijui wataenda aje, watatembea. Mimi na Daniel tunabaki. Acha to record before the hike. Before the hike. Do you? Before, kwanza wewe umevaa white. Kwa ndo tunangoja. Daniel, before the hike. Before the hike. Before the hike. Sijui ana change. Before the hike. Yes, tell us. Una expect nini? Expectations zako? Ah, this is an easy hike for me. Since you gotta do it one time. Kuna mizigo mingi, just a bottle of water. Oh, mbe batu maji peke yake. It's a bowl of water. And you, Daniel? A boy, boy. It's a hike, hike. It's a hike, hike. Hike, hike. Hike, Me na a boy, boy, tutakuwa hapa tukiwa ngoja. What is the time now? Saa hii ngapi? Ni kama 8:30. Kama... 8:43. Na imesikia ni kwa mbali. Kamlima. Iyo Oldonyo. Si mnaingia na iyo geti ya Oldonyo? Eh. Nika dita? Oh. Inuweza sema umeogopa? Umeogopa mimi. Boy boy! A boy boy? Tuandamane. Aina shida. We're enjoying this. Tutoya tujibambe. Mbogi koko. Oh, chiki size all farm. Oh, I don't want to put it in pineapple. Sugar Daniel. Put me pineapples. So mbogi koko. Sanya mini kuwache baby. Nikimbie. Nifikia wanyoko mbele. So. Love you baby. Tuko around, tunapiga ma rounds. Sasa tunapiga hike yetu. Wewe enda.
Enda kwa mama. Enda, so mwache tu akimbie. Bye. Enda, enda Daniel, enda. Ah, pia tende. Enda mbio. Aina kwa fani sasa kitu ni mwache. Yeye anajibamba na kimbia. Huyo kumwambia bye ndio umemchanganya. Hey, hey, aki kuna mist. Hii ndio mlima mwenda kupanda? Huko juu iko na mist. Na kuna drizzle. So apparently, nime decide kuchukua gari. Watu wameka mizigo yao. Tukiingia kwa park, juu park iko mbele. Tukiingia kwa park, naweza enda na gari hadi kwa kwa mlima hapo na ngoje mali. Wewe kwa nini mali kwa mizigo? Haya. Tukiingia kwa kaboni wala kaboni za katoe kofia. Snacks watu wameanza. Hii kidada ni mzito by the way. Enda sasa. Enda sasa uruhusi. Umeanza kutoa kila kitu. Hata mjaingia hata kwa park mshaanza kula snacks. Aaron Juka. Atujaingia kwa park na washaanza kula snacks. Hapo hata park hapa. Wametoa kila kitu. Walikuwa wamebeba kila kitu wametoa wameka kando. All the bags. Ndio park hapa hivi. Hayana kubeba chupa. Nilitoka nayo kwa mlango. Nikafikiri hata umeacha hapo jana usiku juu nimeona kuna box hapo. Hayo sasa nimezileta saa hii asubuhi. Nilifikiri ni za jana usiku. So tumefika kwa park. Hapo mbele tusikie story kama tuweza kupanda la gari. Ni much better nikichill huku ndani ya park kuliko kule tuko tumeacha kwenye tumeacha gari zingine. Uko salama? Hata naweza peleka Daniel. Swali. Wajua kwa kuna mmoja wetu mwenye kutembea yake ameshindwa kutembea. So 300 for the car. Ndio mimi hapa. Ndio hapa ndio kila mtu amechukua magari huko. Eh? Acha tukuje. Ini chaji ya kiki. Aya. Habari? Kwa sababu kijana kuna miaka ngapi? Huyu miaka 2. Eh? Utamlipisha. Oh good. Eh. Tukona wenzetu ndio hawa. Ladies wako huko nyuma bado wanakuja. Mko ngapi? Tuko. Tuko ngapi? 12. Tuko 12. 12 yeah. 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 Okay, but now that's including them. Ameniambia atalipisha Daniel. Eh. Apa ni gari naweza ingia? Daniel ni discount. Gari naweza ingia? Sasa mshakula snacks. Alipisha 10 years. Kama tunatanganyana. Snacks round 1. Snacks round 1. Kwani ni mimi siwezi kubali kete hii. Yes, dale, wambie wewe kubeli gimo. 12. Ah, boni ndio serikali. Boni ndio wana support Ruto. Eh, is it then? Ndio mlogo tu ndio umo. Wewe ni nani basi? Ni basi ni vipi kwa sasa? Imagine na mungu. Grace, uko sawa na idea ya kupanda na gari? Yeah. Naweza kuweka kwa nini? Bane na gari. Ah, Grace. Mimi ni usibebe mtu mzito. Kila mtu ana kitu yake. Kwa nini? Kwani ameenda hike kwa nini? Mbona tunaenda? Wewe gari na kumbe gari inaweza enda juu. Eh. Lakini sasa hakuna kubeba mtu. That's the condition. Gari kienda jua kuna mtu anabebwa. Bora. Si mtu anaweza
auski ni shout simple anaweza kalia kwa juu a boy boy anataka hani so topanda sasa unaenda kidogo na gari unakuja tunakunywa maji sasa Bebe bags musiache kwa gari. Say cheese. Stand. Say cheese. Cheese. So, tume decide mimi na hike na gari. Uzuri unaweza enda na gari huku kwa mlima yao. Tunapanda mlima na gari na Tiny Adventure. Tunapanda na Daniel. Where is Daniel? Tupatane kwa mlima. Baba nichukue handkerchief na ulikonga nini Grace? Ni baba yao. Mimi siku hizi sigongi. Yeah. Upgraded. Bubu. Nime upgrade. Hapo wapi Daniel? Ako tu hapo. Kwanza nimfungulia aende akiona views. Hey, by the way. Unaenda kidogo unatungoja tunakunywa maji? Aya, sawa. Otherwise mungenipata niko kwa mlima na wangoja. Love you. Patane kwa mlima. Haya. Munadu? Akimen. Wanadu nini? What are they doing? Aki gari nyuma imebeba. Huko ndo tunabeba bag zao zote na masweta. Aki men wana utoto. Wanadu? Aki wanadu. Wanachora? Daniel, I can see you. Mmepanda mlima? Mulikuwa mnachora? Ni historia nzuri kutoka ndangalia. Abwepo? Munipate mlimani. Tuende tupige Daniel akiwa hapo juu. Munipate mlimani. So, mimi nafuata tu hii trail. Okay. Kama ni hivyo basi mimi naenda juu ya mlima. Mwenye mmeacha snacks na maji mtajipa. Au unaenda unasimama, una park. Unaenda unasimama hivyo. Sawa, acha niende nitangulie niangalie mandhari. Songeni twende tuangalie huko mbele. Niangalie mandhari yakoje. Kama nice life. Nipige picha hiyo hiyo better than the laundry. Utaihitaji. Nini? Logia. Hii logia ni gani hata? Hani, tumia D. Hati enda na logia? Utazunguka hivi, mali barabara imetokeleze, utatupata hapa. Sawa. Ama tutakupata hapa sisi. Mimi nafuata tu vile njia inaenda. Sawa. Mtanipata juu ya mlima. Yes. Baba kuja. Daniel ameenda hike. Ameachwa kwa gari peke yangu.
there. Chatuone mandhari. Maintain. Niliona niko Olympics. Skating. Interesting. Cheki ni amusha na ya kwanza iko pale. Haya. Itako jiga. Abu, simama kwanza. Simama, simama. For the first time. Amosa sikauwe. It's interesting. Achilia sasa. Aya, hii koloni inaendelea kuja. Najua inaendelea kuongoza. Ziko confused lakini huyu ameongoza. Wanarudi, wanarudi. Aya. Amosa acha kuwasumbua. Aika cha kuwasumbua. Maybe zina 40 cent. Goja, goja. Ah, I'm making it. Aki mose. What is happening? Hii ni Nat Geo. Chiki chiki mweza kwa confused hapo hivyo. Alafu changanyikiwa. Alafu moja kipita. Moja kipita zinaendelea. Zimeenda, ndo hizo zimeshika line. Zimeshika line. Zitazifuata. Huyo apite. Ule ndo mnoma. Ule akipita. Ule ametoka mbio. Ule akipita ndio sasa wanafuata. Babe, hili la kuumanga uko. Wanoza! Wewe! Utakulia. Katika moja katashika. Kite direction ya moja zinafuata. Moja mtafanyuwa na kuja. Unafanyia hivyo viunga. Kuja. Hata for the first time umepanda, for the first time umepanda mlima. Ulikuwa mnachora? Ah, ni historia nzuri kutoka naangalia. Abwepo? Ah, munipate mlimani. Tuna tupige ndani akiwa hapo juu. Kwa little Dania. Gani hapa? Hiyo B, ewe inua mkono. Eh ni gani? Eh iko steep short. Hiyo nyingine iko long smooth. B. B. B wa inua mkono. A boy boy. A boy boy. How are you? Aya, run paka pale. Run tuna run run paka paka pale. Tuna run run. 1 2 3 run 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 hey sweating kakona energy si kakona boy boy. Hike, hike. Ah. Okay. Oh yeah. Oi. Ah, friend. Comment that video. Okay. Ado, ado. Na tujafikisha 15 minutes bado. Baba. Baba. Hapo mwenye lemeni bebe mtoto. Ni kama ni leta yako ni mislead. First hike with the boy. A boy boy hike hike some hike hike hua hua See?
by the hill. At least jua imeanza kutoka. Jua imeanza kutoka, hata kuna joto. Hizi masweta nyingi tumevaa, itabidi tumetoa zote. No. Sijui nimewaacha nyumba ama mimi niko mbele. Jua umepita na ka shortcut. Peke yangu sija nikaliwa na wanyama. Sasa hii ndio unaanza kuimagine movie zote umekuwa ukiwatch. Zile movie za kwa forest, sijui nini. Acha nisimame niwapatie some few minutes. Siko sure kama nimewaacha nyuma ama niko mbele yao. Na wako na Daniel. So lazima niwangoje. Je, mtoto wangu akashikwa na njaa? Wenye kupanda mlima na nini na gari wamekwama. Ameingia hapo sasa. Na mbona ukaingia kwenye bush? Sina ile shimo. Mimi nilikuwa na siasa sauti zangu hapa. Aje shiko. Sasa niko huko uta ina traction. Sasa kwa mbele. Mimi nafuta mbele. Mimi nafuata hii njia straight. Ama hivyo haiendi kwa mlima. Inaenda hata tulikuwa kwa mbele kabisa. Sasa unajua kibao umetomea sami tu ukasema umeipita. Haya, niko huria. Yu mimi nimejiambia nafuata tu hii line straight. Straight hadi. Mbona mwenye gari kuamuliwa? Kwa hiyo hata siku mbali na nyinyi. Mimi naenda na hii njia straight. Ah, eno chukua Daniel. Eno chukua Daniel. Oh, tuingie. Daniel yako. Daniel yako huko mbele. Hata si kale buti. Hika buti. Taika la buti. Okay, hadi tuagone. Ngoja. Na ugea tu nisi ya uspe kuduka agarira. Ngoja. Aya. The hike is hiking. Oye, kiki ni kubebe? Kiki ni kubebe? Wacha sana. Aya, sitawacha sana. To flip the camera. Nani yataka lift? Oye, poleni. Wajua gani kamlima? Lift. Uko chini, imezibwa, kuna views poa. Acha niende niwangoje huko mbele ndio wakunywe maji. Bado naenda hika asubuhi mapema. Soaking the views. Hi guys. Eh? Asa, little more of war. Bishop 50 Hamway. Viewpoints. So, how about you?
Bonyo, Sabuk. Viewpoint. 1,500 meters above sea level. Wow. As altitude. Daniel. Sawa. Umefika. Na baba. Kilometers to the summit. But watu ni wengi sahi. Tumepata watu wengi. Kina Aaron wako mbele, Joseph tumekuja tukisimama. Tukaangalia views nini. Acha niwakazanie juu niko na maji yao. Najua hapo kiwi inawamaliza. Almost to the summit. Dani, utakula banana? I give you banana. Ah, fenesi ni kubwa sana. Unakula wapi sasa? Fenesi. Kana wapige picha. Ah, nimewacha viewpoint bado ana view. Bado ana view. Hiyo gari ni mama na kama babake na mtoto. Hii ndio summit. I thought nitapata kama sijui, expectation yangu ilikuwa nitapata kama crater vile. Kumbe kuko hivi. Nimefika summit. Habari? Niko salama. Hapa ndio ni mwisho summit. Nimefika mwisho. Oh. Ah, nina wenzangu wako hapa nyuma na wangoja. Oh. Acha nipumzike hapo nikiwangoja. Wanang'ang'ana hapo. Haya, sawa. Daniel, tumefika. Tumefika. Twende tukaketi pale. Twende tuketi. Kuja tupige picha hapa kwa summit. Ai. Umekwama? Oh. Oh no. Oh no. Umeingia kwa maji. Oh. Aki ni hill. Akili yangu mbona ilikuwa inaniambia ni crater. I thought tutaona kama vile Longonot. Na hii ni hill. We made it. We made it. Aya, simama hapo baba. Ai, phone yuko wapi? Where is your phone? Guy, ona haka kameangusha phone. What? Hey, at least ilikoko ya imba bado. Hey, Daniel, kwa nukichoka kwa phone unaangusha tu hivo? Ai. Aya, simama hapo. Nini? Hapo. Yes. Aya, say cheese. You made it. Hizo manyasi ndo za kuasha.
We made it. Kini tumekuja na mraido. Sisi tuendelee kula snacks tukiwa ngoja. Mbaja nguchukulia sweta, kuna kabaridi baridi. Yes, that is the same, basically. Now we have a problem. We communicate from one point to another. One point to another. So I'm not going to be in my side. Over. So NIS, for NIS to be who they are, do they take the best of the best in the industry? You just take people in the industry. I don't know what you do. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. Chanza. 1 2 3 1 2 3 Sama Daniel Staini. Kaya. Mama. Ah. Ndio kiga kiga. Aaron ndio utezo. Aaron, nini unakupatia? No problem. Si. I'm the neighbor to the impregnator. The impregnator. Wewe muli watu. Ati walisema wameenda. Wati mumejibamba ama mjajibamba? Mumejibamba. Munaenda na pesa yenu ama mwende na pesa yenu? Muko sawa mumehema? Uko mtu amehema? Hata hatuna show. Hamna show. Mimi na tu vizuri. Mmekuwa na snack break ngapi? Kama 50. Mmekunywa maji mara ngapi? Chini. One hour later. The ladies are here. You made it. Stand up on Rosemary. Rosemary. Yeah. Papa, what is Papa doing? It's not easy. Environment yake. Kiki. Miguu isongi. Trudi. Todos a I'm fine. I just ain't gonna tell. This is stretching. Hi, Grace. Hi.
Twende. Gezi uko sawa kabisa. Kenda kwa chini kama Lisa. Hey. Bongo na kirima bongo na na Mrs. Bongo. Ati rada ni gani? Nadayadi. Jose, you're mzuri. You're the one mzuri, Jose. Jose, wafanyije. Wapanue mguu kidogo. Guy. Alex, how you fanyeme na sei ya tafanya? You know na. Ukura ye kira duki ya buti ni ya ki. You ha ha ali. Aya, ladies first. Waga ya Alex, siwe. Kora hazi mo. Done and dusted. This is our after. Still strong. Wow, to Mefika. Grace Gatwa. First ever hike. Na amerudi na gari. Lakini first ever hike. Angalia bwana yake uko ameisha. Alex, uko chonjo? Eh? Oh mama. Wewe. Kwani mwanza na tuchochanga Dubai. Ndio camping. Uko fili? Ni kama ni ugali ama ni hai grace. Nataka kukwa ya ugali wa. Hai jokona. Yeah. Kofiti? Kabisa. It's Ivy. Hi. You're well? I'm well, mama. So we just walked 20 kilometers. I'm organizing the food. All energetic and shit. About to jump in the pool. let's see the food being organized. Oh, mleka. Mleka beef chemcha. Na kuku chemcha. Na spinach. Eh. Ina kaa smart. Alafu hapo nini iko? Na soup na chips na mukimo na ugali. Hizo ni MQM. Bado. Ati zini? What hasn't come? Zote ziko hapa. What is this? Ugali tu, ugali ndio ile na kodi. What is this, Humphrey? This is MQM. MQM or MQM? MQM. Mukimo. I thought this is a man's job. Okay. Just somewhere here, what chapter 4 of Nini? Constitution? Of training. Where's the Katiba? Chapter 4 of the Katiba. Article 7.
After kushiba, time for swimming. Acha nisikucheke sana juu hata mimi naja hapo kwa baby pool. Is it cold? Mm. Ah. 1 2 3 jump. Acha taka kaze baridi kwani. Shallow end ni wapi? Hapa ndo shala. Mi niko saa hapa kwa baby pool. Hey, sisi we are done swimming. Did you swim, Daniel? Tume swim. Sai tumechoka. The rest bado. Ati mwona kama Daniel afanya? The rest bado wana swim. Daniel ana swing. I start again. Slide. Slide. Oh no. Oh no. Sit. Sit. Time to go. Time to leave. To a good day. Time to leave. Car number 1, number 2, 3, and 4. Majibamba? Kabisa. How was the hiking? Daniel is an end halfway. For the first time we figure out the mlima. Mimi nimehike na gari. Haikuwa rahisi hivyo by the way. Hii njia kuna mahali ilikuwa ni mbaya. Kuna kwamba. Wewe.
kuna mali njia ilikuwa ni mbaya sana. Mhm. Hapo ulikuwa unaenda na Dani ilikuwa na wasiwasi nasema hiyo gari leo. Lakini ilikuwa poa. Alafu ndio aje. Tume relax vizuri. After party. Na mkiangalia unaona ile itinerary nilituma. Unajua sisi ndio tulikuwa tunahit. Nilisema tukianza mlima by midday tutakuwa juu. Sisi maboys tulifika by midday. Nikasema by 3 p.m. tutakuwa chini. By 3 p.m. maboys tulikuwa chini. Team Team Probox mlikuwa and over the average speed you guys were just coming. Bale nani? Ivy. Tuambia tutaambia watu. Ile party ya kwanza mlifanya nini? Kuna sisi bivok. Sisi mbona nacheka mbona anashinda kiwauliza hiyo swali. Lakini ayo. Kwani bivok. Ayo mwini kujambio sana. Kuteremuka sika kupanda. So it was a bit easier. Hapo ni kujiachilia. Hata tu kukaa hapo hivo. Hata tu kwa tumekaa. Eyo, mulifika nikawauliza. Mkanyambia hao afiki sahia. Kumbe. Kumbe, we are just right behind you. Anyway, Daniel. A boy. How was your day? Swim. His mate was good. Hike. Daniel is a good boy. Yeah, asumbuye. Mejibamba tu. Anyway. We are hitting the road now. Hitting the road. Time to your bed. 7:10. Wee. Na sisi vile tuenda mbali. Your bed is home. See you when we get there.